Nyota njema ya siku ya nne ya ziara ya Rais Jakaya Kikwete hapa Ruvuma imeanza kung'ara katika shamba la kahawa la kampuni ya Avivu Tanzania Limited lililopo Lipokela Songea vijijini, ambalo mwekezaji licha kuajiri wafanyakazi 2000 anaendesha programu ya kuwezesha wakulima kuzalisha kahawa, na tayari wakulima 350 wanashiriki. You're talking about something I can't comprehend, but anyway, I know this is going to be cherry, and this one. Meneja mkuu wa kampuni hii Medu Medapa amemweleza Rais Kikwete kuwa nia ya kampuni yake ni kuhakikisha shamba hili lenye hekta 1060 linakuwa shamba kubwa na bora la kuzalisha kahawa Afrika. We are pleased to announce the launch of an outgrowers program scheme involving 4 villages. Anasema tunayo furaha ya kuzinduliwa leo kwa mpango mpya wa kuwasaidia wakulima wanaotuzunguka katika eneo hili. Lengo letu ni kuwapa miche ya mikahawa 3000 ili nao wakazalishe kahawa, na wote watakapozalisha basi tutashirikiana katika kuendeleza zao hili. Wasa wakikupa wa milioni 900 miche milioni 3 watapata? Watapata mheshimiwa. Na wilaya Mbinga ni mfano mkubwa sana ambao tumeshika. Anasema mimi sio hivi. Nimeshafika mfano ule. Nisichoridhika nacho ni kasi. Kufuatia kuridhishwa kwake na maendeleo ya shamba la Avivu Tanzania Limited, Rais Jakaya Kikwete ametoa maelekezo kwa kituo cha utafiti wa kahawa Tanzania TAKRI na halmashauri ya wilaya ya Mbinga kuhakikisha wanaanza mara moja kuzalisha miche milioni 3 ili isambazwe kwa wakulima mara moja. Basi huyu mkurugenzi wa Mbinga na wewe, mimi naondoka. Mkae mzungumze, mtaniambia mmekubaliana nini. Lakini nataka miche milioni 3 ipatikane kwa Mbinga. Pamoja na kutembelea shamba hili, Rais Kikwete akiwa njiani kuelekea mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, eneo la Mkenda, amesimamishwa na wananchi mara kadhaa vijijini na kusikiliza kero zao, ikiwemo ombi la kujengwa kwa barabara kwa kiwango cha lami ambayo inaunganisha Mkenda na ilipo barabara ya Songea Mbinga ambayo ni barabara kuu. Naenda kuzindua soko kubwa huku, maana yake mtakuwa na shughuli nyingi zitakazokuwa zinahitaji barabara hii. Barabara hii itajengwa katika kiwango cha lami katika kipindi inachoanzia 2016 2020. Katika awamu hiyo tutajenga barabara hii. Shughuli ya mwisho kwa siku hii ilikuwa ni kuzindua soko la kimataifa la Mkenda lililopo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, lililojengwa kwa shilingi milioni 163, na JK pamoja na kupokea maombi ya mbunge Jenista Mwagama ameahidi kuzibana mamlaka husika ili zianzishe na kuendesha huduma zake katika mpaka huu. Maana umeshakamilika, kilichokuwa sasa ni kituo cha mpakani. Na ndio tayari watu wa immigration wapo, mamlaka ya mapato wapo, na wengineo wapo. Tutapita kwenda kuona tu na wale asikoje, lakini tutajenga. Tutajenga kama inavyotakiwa kile ambacho hakipo, ili kiwe ni kituo cha mpakani kilichokamilika kama vile inavyostahili. Nikitoka huko nakwenda kuambia mamlaka zinazohusika kila mmoja ajenge jengo lake pale ili tuweze kufanya. Kwa ushakuwa una soko, lazima upatengeneze vizuri. Gaston Msigwa, TBC, Mkenda, Songea.